Asante kwa kuendelea kufuatilia mafunzo katika channel ya Goal Empire. Natumai ubuheri wa afya na unaendelea na majukumu ya hapa na pale. Karibu tena katika video nyingine ambapo nakwenda kuangalia ni jinsi gani tunavyoweza kutengeneza audio analyzer kama hii ambayo unaweza kuiona katika screen yako. Nitakwenda kupeleka hatua kwa hatua katika jinsi ya kutengeneza, na tutakwenda kutumia programu ya Adobe After Effects. Hii ni tutorial kwanza ya Adobe After Effects katika channel hii, lakini toa mashaka, tenga muda wako kuwa makini kunifuatilia hatua kwa hatua. Naamini ya kwamba utakwenda kujifunza kitu na utakuwa na uwezo wa kutengeneza kitu kama hichi. Hapa tuko ndani ya Adobe After Effects. Hatua ya kwanza ni kutengeneza project. Utaklik hapo katika new project, kisha tuta import files. Nita import video au picha ambayo nitaitumia kama background kama ulivyoweza kuona, lakini pia nita import audio ambayo naitaka kuifanyia analyzer. Hiyo ndio audio ambayo tutakwenda kuifanyia analyzation. Baada ya kuimport files ambazo utakazokwenda kuzitumia, utakuja hapa katika create new composition, utaklik mara moja. Kisha utaweka jina hapa. Kisha utaweka jina. Utashuka mpaka hapa chini palipoandikwa duration. Hakikisha kwamba namba ambayo iko hapa ni sawa sawa au ina urefu sawa na audio ambayo unakwenda kuifanyia kazi. Kwa mimi audio yangu ina dakika 6 na sekunde 30. Kwa hiyo kwa wewe kama labda ina dakika 5, utabadilisha kwenye 6 hapo, utaweka 5 au namba yoyote kulingana na urefu wa audio yako. Baada ya hapo utaklik okay. Mpaka hapo umeshatengeneza composition ndani ya Adobe After Effects. Kinachofuata ni kutengeneza background. Unaweza kutumia picha kama nilivyoweza kusema, lakini kwa sisi tutatumia video. Kama ni picha utaichukua na kudrag moja kwa moja mpaka katika composition yako. Ila kwa kuwa sisi tunatumia video, itabidi to drag video kama tulivyoweza kufanya. Lakini ukiangalia upande wa pili, upande wa duration, hii video ambayo tumeweza kuiweka ina urefu kama wa nusu dakika. Inabidi tui loop ili iweze kukava urefu mzima wa audio au wa ile nyimbo ambayo tumeiweka. Kwa cha kufanya hapo, utabonyeza Control D mara kadhaa katika keyboard yako. Hii itafanya kazi ya kuduplicate. Kisha utaanza kupanga kuhakikisha ya kwamba audio yako, kuhakikisha kwamba background ina cover nyimbo nzima. Utabonyeza Control D zaidi na tuta loop au tutapanga mpaka mwishoni. Kama hivyo, hapo ndo mwisho wa audio track ambayo tumeweza kuiweka. Utashikilia shift ili kuziorganize hizi video track ambazo umeziweka katika composition ili kufanya kazi iweze kuwa safi. Utabonyeza video ya chini, utashikilia shift, utabonyeza video ya mwishoni, kisha uta pre-compose. Hapo utaweka okay. Kwa hiyo hii ndo background. Hata ukiplay itakuwa inajiloop, itaisha, itaendelea mpaka mwishoni. Utachukua audio na kuiweka hapo katika composition. Baada ya hapo utatengeneza kitu ambacho kinaitwa solid layer. Utaklik, utakuja hapa katika new, kisha utachagua solid. Hapo unaweza kubadilisha jina, lakini settings utaziacha hizi kwa sababu hizi settings inakuwa imechua katika composition ambayo tulikushaweza kuitengeneza. Kwa unaweza kubadili jina, ila mimi nitaacha hivyo kisha nabonyeza okay. Kisha utakuja mpaka katika effect. Upande wa effect ni hapa. Kwako utakuta hapa imekaa hivi. Kwa utafungua na utakuwa ukisearch effect zako hapa. Ila kama utakuwa huioni effects panel, utakuja katika window, kisha utatafuta effects sehemu ilipo hapa, hakikisha kwamba hapo unaweka tiki. Tutakuja hapa katika effects, kisha tutasearch audio spectrum ambayo ni hii hapa. Tutaidrag na kuiweka hapa katika solid layer ambayo tumeweza kuitengeneza. Baada ya kuweka tu, kama unavyoweza kuona,
kuna kitu ambacho kimeshatokea hapa, zimetokea spectrum. Baada ya kuweka effect ya audio spectrum, tutakuja hapa katika effect control, kisha hapa tutachagua audio ambayo tuliokuwa tumeweza kuiweka. Baada ya hapo kiplay, utakuwa umepata kitu kama hichi hapa. Tayari unaona spectrum imeanza kureact kulingana na audio jinsi inavyoweza kupiga. Kama umeshafikia katika hatua hiyo, basi tuzidi kusonga mbele. Utakuja mpaka hapa katika starting point, hapa utaweka 0 ili hii spectrum iweze kuanzia mwanzoni, sio katikati kama ilivyokuwa imeweza kuanzia. Kisha utashuka hapa katika end point, hapo utaweka 960. Hii itafanya hii spectrum iishie katikati ya frame. Itabidi tufanye hii layer iweze kureact katika low frequency. Ninavyosema low frequency katika muziki, na maanisha ni bass au kiki ile tu katika beat au katika muziki ambao unaotengenezea spectrum. Kwa sababu ni low frequency, itabidi hapa katika start frequency tuache 20, alafu hapa katika end frequency hapa tunaweza kaweka 100 au 120 katikati hapo kulingana na muziki wangu, ila kwa wewe unaweza kaweka namba za juu zaidi au namba za chini kulingana na wewe low frequency yako inapoanzia katika muziki ambao unaweza kutengenezea audio spectrum. Kisha hapa katika frequency band utaweka 2000, utakuja mpaka katika softness, hapa utaweka 100%. Frequency band tumeweka 2000 ili kubadilisha kutoka kuwa vimoja moja kama ilivyokuwa na kuweza kuwa kitu kizima kama unavyoweza kuona hapo. Nimesogeza ili nikuonyeshe jinsi mwanzo ilivyokuwa. Hapa katika frequency band mwanzo ilikuwa hivi. Tuweke hapo 50. Mwanzo ilikuwa vimistari. Kwa hiyo tunavyoweka frequency band kubwa kama 2000 au 1000 inasababisha kuondoa yale mamistari, inabakia kitu kimoja kizima. Na hili ndio lengo letu, kama umeweza kuangalia vizuri katika ile intro ambayo nilikushaweza kuitengeneza. Baada ya kuweka settings kama hizo, utachagua hapa katika side na utaweka side B. Hii itafanya ile audio spectrum ikae katika upande wa chini. Baada ya kumaliza hatua hiyo, tutakuja hapa katika effects, kisha tutaandika polar. Hapa tunaweka effect nyingine ambayo inaitwa polar coordinates. Hii pia tutaiweka hapa katika solid layer ambayo tumeweza kuitengeneza. Baada ya kuiweka hakuna chochote kichoweza kutokea, lakini tutakapoongeza hapo katika interpolation percent, kama unavyoweza kuona kilichotokea ndio hicho. Kisha tutabadili hapa kutoka kuwa polar to react hadi kuwa react to polar. Kama unaweza kuona, lengo letu ni kutengeneza kitu cha duara kama jinsi ilivyo hapo. Lakini hilo hapo ni nusu duara, inabidi duara liwe ni duara ambalo limekamilika. Hivyo basi tutakuja tena hapa katika effect, kisha tutasearch mirror. Hii hapa ni mirror effect, tutaichukua pia tutaiweka hapa katika solid. Katika solid layer ambayo tumeweza kuitengeneza. Kama unavyoweza kuona tumeweka hakuna chochote kilicho kutokea. Tutapunguza hapa ili kuvuta, maana hii iko upande huu huku, ile kipande cha pili kimejificha upande wa pili huku. Kwa tutakuwa tunakivuta taratibu mpaka itakapofikia hatua ya kujiunga kama hapo. Mpaka kufikia hapo tutakuwa tumetengeneza kitu kama hichi hapa. Sina hofu naye, nadekezwa kwake. Sina hofu naye, najidai naye. Sina. Kama na wewe umepata kitu kama ambacho kinachoweza kuonekana kwangu, basi nikwambie big up. Tuzidi kusonga mbele.
Hatua inayofuata tutakuja hapa katika effect, tutaandika hapo gradient. Hii hapa inaitwa for color gradient. Tutaichukua na kuiweka hapa pattern katika solid. Baada ya kuiweka, kama unavyoweza kuona, imeleta gradient ya rangi 4. Kwa hiyo hapa ndo ubunifu wako unapoweza kuhitajika. Utachagua tu rangi ambazo utataka ziweze kuonekana hapo. Zozote, mimi nitatumia rangi ambazo ziko katika picha ambayo naifanyia kazi kama hivyo. Ila wewe una uhuru wa kuchagua rangi yoyote. Pia unaweza adjust kidogo ili kufanya rangi zako zikae au ziwe na muonekano zaidi. Utasogeza kama hivyo. Ila kama wewe hizi point uzione, unaweza click hapa katika color moja moja kama hivyo, ikakuletea hii mistari ambayo inaweza kukusaidia wewe kuadjust vyovyote ambavyo utakavyokuwa ukihitaji. Utaklik na hapa chini pia unaweza kuendelea kuadjust kama hivyo. Kama unakumbuka, tumetengeneza hii audio analyzer ambayo ina react katika base 2 au katika kick, ila hatujatengeneza audio spectrum ambayo ina react katika high frequency. Niko na maanisha vinanda, zile gita ambazo zilikuwa zimepigwa katika beat pamoja na sauti ya mwimbaji. Kwa hiyo inabidi tu duplicate layer. Hivyo basi, ili kutengeneza audio analyzer ambayo itakayokuwa ikireact katika high frequency katika nyimbo, utabonyeza Ctrl D ili kuduplicate ile solid layer. Kisha hii ya chini uta-rename na kuiandika low kwa sababu ni low frequency. Alafu hii ya juu uta-rename na kuiandika high, ikiwa na maanisha high frequency. Unakuja hapa katika high frequency, kisha hapo utabadilisha start frequency kuwa 120 kwa sababu ni high frequency, maana yake inabidi ireact katika frequency za juu. Kisha utakuja hapa katika end frequency, hapa utabadili na kuweka 2000 au 1000 au 1500, ni kulingana na nyimbo yako mwenyewe itakavyokuwa na frequency zake. Alafu utakuja hapa katika frequency band. Kumbuka si pale tulifanya bendi kubwa ili kutengeneza kama mawimbi, ila hapa katika low frequency tutapunguza ili viwe kama vimshale kama vile ilivyokuwa mwanzoni. Nitaweka hapo 200, kwa mimi nitaweka hapo 200, lakini wewe unaweza ukaadjust zaidi ikawa ndogo au ikawa kubwa zaidi. Kisha utakuja hapa katika thickness tutaweka 2 ili vile vimshale viwe vyembamba, au pia unaweza kaweka 1. Katika height ni ule urefu wa vile vimshale itakavyokuwa ikidunda. Mimi nitaweka 700, ila wewe unaweza kaweka zaidi au chini ya hapo. Kama unaweza kwa baada ya kuweka hivi height vimeongezeka juu zaidi. Tutashuka chini hapa kwa sababu mwanzo tulichagua B, sasa hizi tutaweka A na B ili vitokee ndani na nje kama unavyoweza kuona. Baada ya hapo unaweza ukaja rekebisha kidogo katika gradient ili kufanya hivi navyo, ili kufanya hii analyzer ya high frequency ionekane zaidi. Unaweza ukaja ukacheza hapa tena na gradient kwa kubadilisha rangi, au pia unaweza ukaacha hivyo hivyo. Haya ni mapenzi yako binafsi na ni unafanya kile kitu ambacho macho yako yanaona kwamba ni sawa. Ili kuweka effect ya mwisho utakuja hapa katika effect, kisha utaandika burst. Ile effect hii hapa CC light burst 2.5. Utaichukua hii na kuiweka katika low frequency. Hii itafanya zile bands ziwe kama mianga. Hapa ndo mwisho wa tutorial hii. Naamini kwamba umejifunza kitu. Ningependa kukukumbusha, kama bado huja subscribe, hakikisha kufanya hivyo, bonyeza alama subscribe, kisha washa alama ya kengele ili kuwa notified au kushtuliwa punde tu tutakapokuwa tukiweka video zetu katika channel. Lakini pia kama umependa video, kama umependa jinsi ninavyoweza kuelezea, hakikisha kwamba una like video na kushare kwa watu mbalimbali ili pia nao waweze kujifunza zaidi. Lakini usahau comment chini kile ambacho umeweza kujifunza, ushauri, maoni au mapendekezo pia tungependa kusikia kutoka kwako. Nikwambie kwaheri, endelea kujifunza zaidi katika channel ya Gold Empire.